Asante sana mtazamaji wa Top TV kuendelea kuwa mwaminifu kwa kuendelea kuitazama TV yako pendwa kabisa, channel namba 116 kupitia kingamuzi cha Star Times Continental Decoder, channel namba 29 kwenye TV cables popote pale ulipo nchini Tanzania, na kwenye kingamuzi cha Azam utapata kwenye Others channel, channel namba 7. Naitwa Freedom Dickson Leoko. Karibu sana katika habari za michezo na burudani. Hii ni Top Sports. Habari za kitaifa na kimataifa. Tunakuletea yako mengi sana kuelekea michuano ya Europa hii leo, lakini pia bila kusahau UEFA Champions League jana imemalizika, lakini pia shangwe la wananchi furu shangwe bado linaendelea hapa. Tunazo taarifa pia kuhusiana yale ambayo yamejiri kwa siku ya jana. Kumbuka leo ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2023. Hii ni Top Sports. Baada ya mapumziko mafupi, tarejea hapa kuanza kukugusia yale ambayo yamejiri katika habari za michezo anga za kitaifa. Bila shaka bado unaendelea kuitazama Top TV. Kumbuka pia kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Top Plus Tanzania. Moja kwa moja utapata habari zetu kunako Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Karibu sasa ni kujuze yale ambayo yamejiri katika michezo anga za kitaifa kutokea hapa nchini Tanzania. Baada ya timu ya Simba Sports Club kuwatoa kimaso maso wa Tanzania na wana Simba kwa ujumla siku ya Jumamosi baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers. Jana ilikuwa ndo jana siku ya wanawake, lakini pia kwa wananchi ilikuwa ni furu shangwe. Jana wamesherekea vilivyo sikukuu hiyo baada ya ushindi mzuri wa magoli 2-0 dhidi ya Real Bamako kutoka kule nchini Mali. Kwa ushindi huo basi, Dar es Salaam Young Africans hivi sasa kunako kundi lao wako nafasi ya pili, wakiwa mguu mmoja tayari washautanguliza kunako robo finali, lakini cha muhimu mechi ambazo zimebakia mbili pia wanahitaji ushindi kwa ajili ya kuendelea kusonga mbele mpaka hatua ya robo finali. Sasa jana mara baada ya mechi kumalizika, goli la mama au pesa ya mama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilihusika pale kumwaga jumla shilingi milioni 10. Wananchi waliichukua na captain Mamnyeto Bakari Nondo. Mamnyeto alikabidhiwa hela hizo milioni 10 kwa ajili ya pongezi, lakini pia na hongera ikiwa kama ni hamasa kwa ajili ya wananchi, timu kwa ujumla iendelee kufanya vizuri. Sasa tukatazame makabidhiano kwa jinsi ambavyo yalikuwepo, na utakwenda kuwashuhudia hapa viongozi wa soka, lakini pia kutoka kule serikalini wakiongozwa naibu waziri wa michezo Hamisi Mwijuma aka Mwana FA, lakini pia rais wa Yanga Engineer Harris, bila kumsahau msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa pamoja na captain Nondo lakini pia bila kumsahau pamoja na Wallace Karia, huyo ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. Tukatazame kwa ufupi kwa jinsi ambavyo shangwe lilivyokuwa, lakini na maneno mazuri pia yakitolewa ya hamasa kweli kweli kwa wachezaji pamoja na mashabiki wote ambao walihudhuria kwa siku ya jana game ambayo ilipigwa majira ya 1:00 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwanza nilisema mimi sina gundu, na nikija hapa ni lazima timu zinazoiwakilisha nchi hizi zishinde. Kama ambavyo umeona ndio lililotokea, Yanga imecheza vizuri sana, na hata ushindi wa goli 2 japokuwa ni mkubwa, lakini bado kwa jinsi Yanga ilivyokuwa inacheza ingeweza kupata ushindi mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nina faraja sana kuja kutoa, hasa leo ni siku ya mwanamke duniani, ni faraja sana kuja kuwakilisha hela hizi shilingi milioni 10 kwa ajili ya magoli 2 kutoka kwa mheshimiwa rais, mheshimiwa daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo nimemkabidhi team captain hapa Nondo Mwamnyeto milioni 10 kwa ajili ya klabu ya Yanga, ambazo zimetoka kwa mheshimiwa rais daktari Samia Suluhu Hassan kama zawadi, kama ambavyo ameahidi. Mama hana mambamba, akishasema zinatoka zinatoka, au sio? Na wote mmeweza kuhesabu milioni ngapi ngapi. Asanteni sana na hongera sana Dar es Salaam Yanga African.
Sisi tunasema kama wachezaji, asante mama, zawadi yako tumechukua. Na tunakuahidi leo siku ya mama duniani, tumeweza kuchukua zawadi hizi kwa wanawake duniani, tumeweza kuchukua zawadi kwa wanawake wote. Tunasema asante mama. Wananchi walitokeza kwa wengi kila mchezo hapa Benjamin Mkapa, ninyi ndio wachezaji wa 11, 12. Tunawaambia kila mechi mje kwa wingi, hela tunazichukua kila mechi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa matokeo ya leo. Lakini pili tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zawadi hii ambayo imeleta hamasa kwa wachezaji wetu. La tatu tunaishukuru wizara ambayo leo yuko hapa kakaangu FA. Mheshimiwa amekuja na baraka kwa wananchi. Lakini la mwisho kabisa napenda kuwapongeza wanachama na wapenzi wa Young Africans. Wananchi! Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuzipongeza timu zetu. Wiki hii zimetupa furaha kama jana tulivyosema kwamba hii ni siku ya kina mama, na mama namba moja Tanzania ni mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Zawadi yake imekuwa ni motisha na imetuwezesha kuhakikisha kwamba timu zetu sasa hivi zimeshika sloti ya pili kwenye makundi yake. Hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, tumuunge mkono mama, tuwaombee wachezaji wetu wawe katika afya njema, wasipate majeraha ili timu zetu ziende kwenye robo finali. Na na uhakika mwaka huu tunaweka rekodi, tunakwenda kwenye robo finali. Wananchi! Yanga ongereni sana, wananchi ongereni sana. Tunashukuru TFF na Mheshimiwa Rais ameniambia kwamba Mheshimiwa Mwanaifwe, naomba ndije niseme na wewe ukiwa unasikiliza. Mheshimiwa Rais anasema kwamba timu zako zikiendelea kufunga na yeye kule anazidi kunonesha mfuko. Kwa hiyo mzigo huko wa kutosha. Wa kutosha. Sio wa kupima. Kwa hivyo tuendelee kuziunga mkono timu zetu. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyotia chachu hii na namna ambavyo Watanzania wote mmeitikia wito wake. Mama hana mbambamba. Timu zikifunga, mzigo uwanjani, mambo yanakwenda. Na Mwanaifwe kaniambia hata kosa kwenye hizi mechi. Kila laheri. Yes, hilo ndo shangwe la wananchi, full shangwe kama ambavyo slogan ya kwao kwa wakati huu jinsi ambavyo ilikuwa ikieleza. Kwa maana hiyo basi Dar es Salaam Young Africans wakiwa bado wamesalia kiduchu sana kusonga hatua ya robo finali. Wanahitaji ushindi ili waendelee kushinda. Lakini wakati huo kwa timu zile ambazo zinawafuatia kwa nyuma basi wakiwa wanaendelea kuziombea mabaya au kupata matokeo mabaya dhidi yao. Bana, nikushukuru sana. Leo ilikuwa special sana kwa ajili ya hiko ambacho kimetokea kwa siku ya jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naamini umeenjoy sana kutokana na hayo ambayo tumekuletea hii leo. Kwani wako ambao hawajashuhudia kunako TV, lakini wengine hawajatazama kunako mitandao ya kijamii, lakini kupitia Top Sports umeenjoy kutazama hiko ambacho tumekuletea hii leo kwenye Top Sports. Asante sana kuwa nasi, endelea kuitazama Top TV. Bado niko hapa, baada ya muda mfupi tarejea kujuza yale ambayo yamejiri katika michezo anga za kimataifa.